So, welcome, ladies and gentlemen. I ask you who you want me to interview, said Mother of Kavits. Mother of Kavits, welcome to our show. Thank you. Kwani unaniangalia kichwa? Ai, kwani ulienda kinyozi gani this time? Kwa nini? Ulinyolewa na mskari? Kwa nini? Eh, hiyo kati kwa kombo. Kombo mskari. Kwa nini unaongea? Oh, kai, nana shidwa, kila mtu ananiongelesha hivi. Hey, jogona, umetoka Bali. Hey, kumbe ni cut. Ni cut. Alikunywa alafu baadaye akafanya hivi? Eh. Aliona memes. Lakini sasa nikuulize ya kuashiani kati yangu ya kuashiani. Kati yangu imekula paka kwako. Ati cut cut. Umejiangalia kichwa. Ki forward travelers. Ki forward travelers. Forward ever backward never. Ki mdie. Nitaka mdie. Kichwa umejiangalia. Heri mimi yangu, yangu ni maembe, yako ni madafu, yako ni yako. Hapo kukaa. Yangu at least ni ya msimu itaenda ikatwe tena. Sisi unaanza matusi na mimi nilikuwa tu nakwambia next time usiende hapo. Si matusi sasa unaniambia nifanye nini? Na yangu ni maumbile, sio nataka ni do. Mimi sijui yangu ni mkatire unataka ni do. Tuachane na mimi kila mtu aiti maisha yake. Kama nimepigwa kati shida iko wapi? Wewe angalia yako wako. Kimdie. Hata maybe that's why huko unatoshia kwa kazi. Mdie. Kicho. Tialala. Dibim. Tialala. Kimdie. Sawa ni sawa. Mimi ni sawa tu, mimi nakubali ni maumbile yako ni kinyozi mbaya. Juu hapa hivi ajakata sana. Tuachane nayo. Huko ameingia hii side hivi. Unaangalia msee hivi lakini unakaandika. Kama ameingia hivi atatoka tu. Kama si ameingia hivi atatoka tu. Siani mtu mzima. Umejiangalia. Wana wewe kila. Aya amesikia. Toto tunakam. Nimo die na kimbuchiwa, ndio? Na kiogo. Aya baba.